Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, gavana wa Kajiado, na viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wote. Endo Soba, Murega, mimi nilikuwa nimeketi pale wakati Mheshimiwa Junet Mohamed alikuwa anaongea. Mimi nilikuwa naangalia VAR na nikaona hiyo yote alisema ni sawa. Tuko pamoja? Hiyo VAR niliangalia iko sawa sawa? Sawa sawa. Alafu ndugu yangu naye alikuwa hapa na ni rafiki sana ya Lenku, na ndio wanacheza hiyo lugha yao ya bure na nini na nini. Lakini mimi najua ndugu yangu Murathe vile alimaanisha. Alikuwa anamaanisha, ingawa yuko pande ile, pia mguu mwingine iko pande hii. Sasa tuko pamoja? Sasa mimi nataka kuambia kitu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye atapambana na ufisadi. Tunakubaliana? Tunaelewana? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye atachunga inchi. Wengine watabomoa? Watabomoa. Niwaambie ya tatu, na ambaye iko kwa roho yake sana, na mimi najua yeye mwenyewe atasema, lazima angalia ya kwamba hali ya maisha, hasa hali ya chakula, hali ya unga itakuja chini. Tuko pamoja? Ati yeye ndio kiongozi ataleta bei ya vitu nini? Chini. Na ile anasema ndio mimi naamini. Tuko pamoja? Niwaambie jambo lingine. Na hili nataka kumwambia Mheshimiwa Lenku na kurudishia serikali yake ya Kajiado shukran ya kwamba amejiunganisha, ameleta majamii yote pamoja. Hakuna jamii Kajiado inatishwa ati haitakiwi hapa, ameleta kila mtu pamoja. Na nasema hivyo manake chanzo moja la azimio ni kuleta Wakenya pamoja. Kwa hivyo Mheshimiwa Lenku ameanza hatua Kajiado ya kuleta wananchi pamoja. Watu ya mlima ambao mko hapa, nionyesheni mkono. Nionyesheni. Mwekuwa. Mwekuwa vio. Jabana adrome anyue eno. Tehamwe. Na yo jabaya avurolie eno. Jabaya avurolie ha. Momenyi iterere. Sasa mimi nataka kuona. Unajua mimi ni mkaaji wa Kisaju. Shamba yangu iko hapa Kisaju. Kwa hivyo tunaelewana sawa sawa na jamii ya Wamasai. Mimi nataka kuona jeshi ya baba hapa. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Jeshi ya Lenku, jeshi ya Lenku, jeshi ya Lenku. Tarehe 9. Raundi hii tarehe 9. Mwezi ya 8, kura zote, kura zote, tumpatie Raila Amolo. Mi nataka watu wa runinga wasikie vizuri. Tarehe 9, mwezi wa 8, rais wa jamhuri ya Kenya, ambaye mtampatia kura, ni Raila Amolo. Ashe Oleng. Aya, asanti sana ndugu wetu PK. Mama Kananu, salimia watu wako. Kwa haraka tuende kazi. Time, let's do it. Come on, come on, we been dancing since. There you go. Fucking in the shop. Kingu chewe, kuna neno, kuna neno. Kuna neno, kuna neno.